Mimi kwa majina ninaitwa Rajab Menza Shikari. Mimi ni mkazi wa Bamba, ni mpigaji kura katika county government ya Kilifi. Kusudi ya nikuja kotini hapa ni kutafuta haki ili tuambie ukweli, ili koti libainishe ukweli kuhusu elimu ya huyu mama Aisha Jumwa ambaye anawania kiti cha ugavana katika county government ya Kilifi. Na tumeona afadhali nije ni file judicial review ili tujue ukweli, kwa sababu kule kwa IBC tribunal tulikuwa tunajua kuwa pengine haki haitatendeka, kwa sababu wenyewe jana walitangaza kuwa wao hawana right ya kubainisha kuinvestigate makaratasi ya mtu. So tukaona afadhali tuje file case kotini ili tuone kama koti kweli inaweza kuinvestigate na kubainisha ukweli kuhusu kisomo cha huyo mama. Manake tunataka kuongozwa na mtu ambaye ameelimika na mtu ambaye pia yuko na maadili mema. Asanteni. Hatuna personal kwa sababu mimi si mwanasiasa, mimi ni mfanye biashara na sijihusishi kabisa na siasa, lakini huwa nataka ukweli ubainike. Kama kweli amesoma tujue, manake itakuwa ni aibu, hata itakuwa pia inatoa morali kwa watu kusoma.